Assalamu alaikum, karibuni tena Tajiri's Kitchen. Na leo nitawaandalia mapishi ya katlesi. Na hizi ndo katlesi zetu zitakavyofanana. Katlesi hizi nimetengeza kutokana na samaki wa kipande. So natumai mtapenda sana mapishi yangu ya leo. Karibuni sana jikoni. Okay, vifaa tutakavyotumia kutengeza katlesi zetu ni viazi viwili vikubwa. Samaki hapa natumia samaki wa kipande naitwa Solomon. Hapa nitatumia tangawizi mbichi na kitunguu thom. Alafu niko na binzari. Niko na manjano. Na niko na garam masala. Na niko na dania, kitunguu maji, masala na pilipili manga pamoja na paprika, alafu na limau na chenga za mkate. So nitachemsha hizi viazi hadi viive. Alafu na pia nitachemsha huyu samaki. Nitamtia samaki hapa na hizi viungo vyote nitachanganya pamoja. Viungo vyote pamoja. Taweka na limau. Hapo nitaweka na chumvi. Na pia nitaweka na mafuta kama vijiko viwili vikubwa hivi. So nitaenda kumchemsha na maji pia nitaweka ili hivi viungo vipate kuiva. So nitaenda kumpika huu samaki hadi aive. Okay, so tutapika huu samaki hadi aive, alafu na pia tutabandika nini? Viazi vyetu, nitavitia chumvi. Nitavipika kwa hadi viive. Okay, viazi vyetu nimechemsha hadi vikaiva na vikakauka maji kabisa. Sasa nalifanya nini? Na visaga hapa hadi vilainike. Okay, so ziko tayari. Sasa nitaziweka kando nisage samaki. Na samaki wetu hapa ameiva vizuri hadi kakauka. Sasa nitatoa mifupa na hizi ngozi. So nahakikisha unatoa miiba zote polepole, hadi miiba zote kwenye samaki ya miiba yote iishe. Okay, so nimetoa miiba yote, imeisha. Kwa hivyo sasa nitachanganya viazi hapa ndani. Nitatia na dania na kitunguu maji na pilipili. Lakini pilipili kama unapenda, kama upendi pilipili sio lazima. Na kama chumvi yako itakuwa haitoshi, utaongeza chumvi. Na sasa hapa nitatumia mkono wangu kukoroga hivi. Sasa umechanganyika vizuri. Na kama ukitaka kuongeza spices zaidi waweza kuongeza, lakini ona zangu ziko sawa. Sasa hapa utaweza kutengeza shape unayotaka wewe mwenyewe. Sasa mimi shape yangu nitatengeza shape ya hivi. Ndio napenda mimi kwa kebab. Okay, nimemaliza. Sasa tunaenda jikoni kwenda kuzichoma. Okay, so hizi za kutumia mkate mimi nitaenda kuzibake kwa oven. Alafu hizi za kwenda za mayai nitaenda kufry. Nitapiga ile yai. Alafu hizi nenda kuzifry. So hapa nitachusha na yai hivi. Nitaanza kufry hizi za mayai. Na zile nyingine nimezika kwenye oven. Nitazibake kwa 35 minutes. Nalipenduza hapa. Na
Naona moto wangu sio mwingi, ni moto wa kiasi, sio mdogo pia na pia sio mwingi. Sasa nitaanza kuzitoa, naona ziko tayari. Okay, hizi ndo zile kebab nimebake. Hizi nimebake kwa oven, moto wa juu na chini. Na vile ziko, ziko hivi. Alafu hizi nimezifry, nimezikaranga. Okay, hizi ndio kebab zetu za kubake na za kukaranga. Alafu na hii hapa ndio chutney yetu, nimetengeza na pilipili. So natumai mmependa mapishi yangu ya leo. So tafadhali, kama hujasubscribe channel yangu, naomba usubscribe channel yangu, ushare na rafiki zako wapendao, usubscribe na ucomment chochote, nitakujibu. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.